usisahau kusubscribe, kulike, comment na kutana notification yako pendwa kabisa ya Chat TV. Wakati klabu ya Simba Sport Club ikiendelea kukimbiza kweli kweli kwenye michuano mikubwa kabisa, michuano ya Ligi Mabingwa Barani Afrika, wakiwakilisha vizuri kabisa bendera ya Tanzania, basi Chat TV tumekusogezea kikosi bora cha wiki ndani ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, ambapo klabu mbalimbali ambazo zinashiriki michuano hii mikubwa basi zinapata nafasi ya kuingiza wachezaji wake kwenye orodha hii ya wachezaji ambao ni wachezaji bora ambao wanaona kikosi bora cha wiki ndani ya michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Sasa kikosi hichi kimeandaliwa na African Soccer Zone, ambao wao mara nyingi kila baada ya michezo kadhaa wanaandaa kikosi hichi ambacho ni kikosi bora. Kwa upande wa goalkeeper yupo Dennis Onyango kutoka pale Mamelodi Sundowns ya pale South Africa, wakati kwa upande wa safu ya ulinzi yupo Mohamed Hussein Shabalala kutoka Simba, yupo Musa Lebusa kutoka pale Mamelodi Sundowns, yupo Mouda Hadadi kutoka pale MC Aga, yupo Diogenes Joao kutoka pale Petro de Luanda, wakati kwa upande wa safu ya viungo yupo Mohamed Alben Lomzane kutoka pale ESPERANCE de Tunis, yupo Nasri Omari kutoka pale Ahly Hilali, yupo Mohamed Magdi Afsha kutoka pale Ahly, yupo Luis Mixon kutoka pale Simba, yupo Mohamed Sherif kutoka pale Ahly, yupo Hamoud Elhoun kutoka pale ESPERANCE de Tunis. Simba ameweza kutoa wachezaji wawili, wakati huo ni kwamba timu ya Mamelodi imeweza kutoa wachezaji wawili, Ahly ameweza kutoa wachezaji wawili, na ESPERANCE de Tunis ameweza kutoa wachezaji wawili kwenye kikosi hiki bora cha wiki ndani ya michuano hii mikubwa kabisa ya Barani Afrika, michuano ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Achia maoni yako kuhusiana na kikosi hiki bora cha wiki ndani ya michuano hii mikubwa kabisa. Asante mtazamaji makini kabisa, mtaalamu wa michezo Mr. Sporty.